in this country. That was the vision. Leo, tumeamua hata, kwa sababu tumeona tumeandamwa na polisi. Tunapata pale Mlolongo, just you. Atinaandama Kalonzo na Yeye na baba yao na kioni. Pengine jini walikuwa natafuta, unajua mnakuzoea. Kadhaa kaja mnakuzoea jini, akasikia fununu anakuja huku. Hey, jini karibu ufanya tushindwe ba. Lakini wewe mjasiri. We are standing in solidarity with Jimmy and others who feel their basic rights are aggressed upon. Basic rights are human rights. This is why katiba ambayo tunaifurahia zaidi kipengele cha 45 natambua kabisa haki hizo za kimsingi ambazo haziwezi zikadhulumiwa bila kuwa na matatizo katika nchi. Kwa hivyo askofu, mimi ukikubali tutarudi tena. Tumeona haja iko hapa wazi. Yaani hii kanisa la Mungu linakuja. We cannot live there with clear conscience, Jimmy. Ile nilikuwa nimebaki naye. I gave my offering. If you allow me, we'll also give 100,000. Better than my family. All to the glory of God. Sasa, sisi, wengine anatuita wapinzani. Hey, this is going to be we are a team waiting to take over the leadership of this country. Properly, the alternative government in waiting. Kwa hivyo hakuna mambo ya woga. We say it as it is, so that we can at least redeem this nation. Watoto jensi wakajitokeza, wakauawa kinyama. Additional to what waliuawa 2023, wakati Azimio ilifanya maandamano Kenya nzima, wakauawa 75, sasa wameuawa wengine zaidi, wengine abducted, mwongezo abduction. Yani kushikwa kinyume na sheria, and we know them, we'll call them out. We'll call out those Subaru abduction squad. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, you will not succeed. You will not succeed. I want to appeal to the new IG. What's that you for Padre? A little time. Kanja. Don't agree, stand there and make the difference. So that all of us will feel secure. Hakuna mkenya ako na amani, because ajua atanyakuliwa usiku wa manane na kupelekwa mahali pasipojulikana kinyume na sheria. Wanasheria wanajua sheria habeas corpus. Huwezi kushikwa kinyume na katiba kwa zaidi ya masaa 48 bila kufikishwa mbele ya mahakama. Mahakama ya Kenya, nawashukuru, nadhani sasa mahakama imepata ujasiri pia. Adjudicate